wanakwambia yeye ila vio yetu unajua tunaipeleka to the next level utakapofika. Umepotea? Niko poa. Natumi mara hiyo. Yaani hadi saa hii tunatembea hivyo. Tembeni. Haya. See you. So baby ndo nilikuwa nakwambia ila vio yetu unajua tunaipeleka to the next level. Hey, umelo. Ah, yadu me hepa man. Imagine na kwangani vile tu. Should be. Long time. I know. Oh, I need a boy.